ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ufaulu, mafanikio yapo katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa katika moja ya miezi mitukufu, shahri Dhulqa'dah, katika miezi minne mitukufu ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipobainisha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata shuhuri 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal arda qala minha arba'atun hurum. Tumi akasema thalathun mutawaliyat, miezi mitatu inayofululiza, mwezi wa Dhulqa'dah na Dhulhijjah na Muharram. Hii ni miezi mitukufu mitatu inayofululiza. Wa Rajab Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao mtume sallallahu alaihi wasallam aliunasibisha na kabila la Mudhar. Hivyo tuelewe ndugu zangu katika imani, tupo katika nyakati tukufu, sehemu ambazo au nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza, fala tadhlimu fihinna anfusakum, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwa kutofanya mambo ya kheri ambayo yatawapatia faida kubwa na thawabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa kufanya mambo mabaya ambayo yatawafanya mpate madhambi makubwa kwa sababu mmeyafanya katika kipindi kitukufu. Leo hii kwa muda mchache biidhnillahi ta'ala, ningependa tuzungumzie kuhusu sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah, mapatano ya Hudaybiyah. Haya mapatano ambayo yalikuwa kati ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Makuraishi wa Makka, ndani yake kulikuwa na durus wa ibar, kulikuwa na mafunzo na mazingatio makubwa kwa kila Muislamu. Kwa nini tunazungumza haya wakati huu? Kwanza, kwa sababu ya mazingatio makubwa ya sulhul Hudaybiyah, mapatano ya Hudaybiyah, mafundisho makubwa ambayo tunayapata sisi Waislamu kutoka kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake katika tukio hili la mapatano ya Hudaybiyah. Lakini haya mapatano yalifanyika katika mwezi wa Dhulqa'dah, mwaka wa sita tokea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Ndugu zangu katika imani, aliota mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndoto, ru'ya wa ru'ya al-anbiya haqq, na ndoto za mitume ni kweli. Anapoota mtume, kile anachoota ni jambo la kweli, sio kama sisi wengine. Huenda ndoto zetu tunazoziota zingine si za kweli, lakini ndoto zote za mitume ni za kweli. Aliota mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye na masahaba zake wamekwenda kufanya ibada ya umra katika mji wa Makka, na wanatufu na wanatekeleza matendo ya umra. Hiyo ndoto mtume sallallahu alaihi wasallam akawasimulia masahaba zake, wakafurahi sana masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza walikuwa na shauku kubwa kwamba watakwenda katika mji ambao
ndiko walikozaliwa, ndiko walikoishi, ndiko walikolelewa. Walikuwa na hamu ya kurudi katika mji wa Makka. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza habari hii, walijua ni haki kwamba wao watakwenda katika mji wa Makka na watatekeleza ibada ya umra. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza hivyo, aliwashauri mara yuko, wakasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, twende tukatekeleze ibada hiyo, twende tukafanye ibada ya umra. Na tabaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa kwanza kuitekeleza amri hii, kwa sababu ndoto alijua kwamba hii ndoto si ndoto ya kawaida. Ru'ya al-anbiya'i haqq. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda yeye na masahaba, hali ya kuwa na kusudia umra, hawakusudii jambo lolote, hawakuchukua silaha isipokuwa ile ya kawaida ya kujilinda tu. Lakini Makuraish wakapata habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, wakamzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asiingie katika mji wa Makka, pamoja na kwamba desturi zao na tamaduni zao za kijahilia aziruhusu hilo. Walikuwa kimheshimu kila yule ambaye anayekuja kwa ajili ya ibada katika mji wa Makka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake wamekuja kwa ajili ya ibada ya umra, na hilo walilielewa hasa pale walipomzuia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kukawa na mijadala, kukawa na mawasiliano, ujumbe kati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Makuraish kuzungumza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka atekeleze ibada ya umra, lakini wao wakawa na waliziwia hilo. Miongoni mwa wale ambao walitumwa ni Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu, kaenda akawaeleza Mtume, akawaambia kwamba waambie, inna lam nati liqital wa inama jina lilumra liadai faraid au liadai shaairi alumra. Tumekuja, hatukuja kupigana, tumekuja kwa ajili ya kutekeleza ibada, kuitukuza nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali tumechukua wanyama wa kuchinja. Lakini Makuraishi walikataa, walikataa katakata jambo hilo. Mwisho wa siku sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikia nao makubaliano, makubaliano maalum yaliyoitwa katika historia Sulhul Hudaybiyah, makubaliano ya Hudaybiyah. Hudaybiyah ni jina la eneo ambayo yamefanyika haya makubaliano kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Makuraish. Makubaliano haya yalikuwa na vipengele kadhaa. Miongoni mwa vipengele hivyo ni kwamba kusiwe na mapigano, kuwe na amani kati ya Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wao Makuraish, muda wa miaka 10, hudna muddat 10 sanawat. Kisha katika makubaliano hayo walikubaliana kwamba yoyote, kundi lolote, kabila lolote linalotaka kujiunga na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kikundi cha kulindana na kuheshimiana na kufunga mikataba mbalimbali, wafanye hivyo, ni ruhusa. Na wale ambao wanataka kujiunga na Makuraish pia ni hivyo hivyo, ni ruhusa. Lakini pia katika vipengele kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba warudi mwaka huu, wasiruhusiwe kuingia Makka, bali waje mwakani, watapata ruhusa ya kufanya ibada ya umra muda wa siku 3 tu kuingia Makka na kutoka. Lakini kipengele ambacho kilikuwa ni kichungu zaidi, kigumu, ni kwamba yeyote atakayetoka Makka hali ya kuwa Muislamu
kwenda kujiunga na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya ruhusa, bila ya kupewa idhini na walii wake, mzazi wake au mtu aliyokuwa chini yake, basi Mtume anapasa mrejeshe, asimkubalie, asimpokee. Na hivyo hivyo, lakini upande wa pili, kama Muislamu atartad, ataacha dini, aende Makka kujiunga na Makureishi, huyu asirudishwe. Sharti hili na baadhi ya masharti yaliyomo katika vipengele hivi tulivyovitaja vinne, Waislamu waliona kwamba ni masharti ya dhulma, yasiyokubalika, yenye kuonea, mpaka ikafikia Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu anamwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamuuliza: ya Rasulullah, alasna ala al-haq wa hum ala al-batil? Ewe mjumbe wa Allah, hivi sisi si ndio tupo katika dini ya haki na wao wapo katika dini ya batil? Ya Rasulullah, alaysa qatlana fil janna wa qatlahum fil nar? Ewe mjumbe wa Allah, hivi ikitokea tumepigana sisi tukauawa, si tutaingia peponi na wao wakiwa wataingia motoni? Ya Rasulullah, kwa nini tunaridhia dhulma hii? Kwa nini tukubali udhalili huu? Haya anayesema Umar ibn al-Khattab na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaambia kweli sisi tupo kwenye haki na wao wapo kwenye batil. Kweli dini yetu ni ya kweli. Kweli sisi tukiuawa tutaingia peponi na wao wakiuawa wataingia motoni. Lakini ya Umar, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia: ya ibn al-Khattab, ya ibn al-Khattab, ana Rasulullah, ewe mjumbe, ewe ibn al-Khattab. Akumwita Umar, kwa sababu sasa Umar sio Umar tena, anaona kwamba hiki anachokiridhia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si sahihi. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaona kwamba ni sahihi, ndugu zangu katika imani, akamwambia: ya ibn al-Khattab, ana Rasulullah, wa lan yudhi'ani Allah abadan, Allah hata nipoteza, hata niacha nipotee hata kidogo. Hivyo kile ninachokifanya hapa ni kitu sahihi. Ndugu zangu, wakati unaandika ule mkataba, Suhail ibn Amr akiwa ni mwakilishi wa Makureish, akiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anawakilisha Uislamu, mwandishi alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Mtume anamwambia: sasa tunaandika mkataba, tutie saini makubaliano haya. Anaanza kumwambia Ali: andika bismillahir rahmanir rahim. Suhaila anamwambia: la, sio bismillahir rahmanir rahim, hatujui sisi rahmani wa rahim, hatutambui, futa, andika bismikallahumma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ali: futa, andika bismikallahumma.